Watu wa kaunti ya Laikipia,
Columbia, County ya Samburu, County ya Baringo na County ya Turkana. Ni hii sehemu ambayo tuko na shida kama wafugaji. Nafikiria kwamba sisi wote ni watu ambao tunafanana. Na sisi wote ni wafugaji. Sioni tukiita madaktari saizi watu kupime damu. Wengi tuko na damu moja. Naweza kuwa na Mturkana akiwa na B positive hapa na mimi B positive. Na Msomali na Borana na kabila zote hapa nchini Kenya. Serikali inatumia fedha mingi, counties pia zinatumia zile gharama mingi sana kutafuta amani. Tumepotesha watu wengi. Tukijaribu kuangalia hata ile statistics ambayo watu wamekufa ni wengi. Na watu sio kupotesha maisha ni kwa sababu tu ya ukosefu wa usalama. Kwa hivyo sisi tuwe ambassadors ya kuhubiri amani, kwa sababu hata kwa Biblia wanasema wale ambao wanapenda amani ni watu wa Mungu zio. Kwa hivyo sisi wote tukue watu wa kupenda amani. Sisi pia tunasema kwamba hii ni mwaka wa siasa. Vile mwenzangu wamesema wana Maniki, hii ni mwaka wa siasa. Tufanye siasa kwa sababu siasa tunafanya tu kwa hii mwaka inaisha. Na bado tutakaa kama ndugu, kama dada. Kwa hivyo mimi ninasema kwamba ninashukuru kwa siku ya leo kwa sababu tunajua kuwa na amani kutakuwa na mambo mengi ambayo tutaweza fanya. Sitachukua nafasi yenu, ni kuwashukuru tu na kusema kwamba tufanye kazi pamoja tuweze kuinua hii region. Hii region ikifaulu, ni viongozi wenu pia wamefaulu. Na kwa hayo mengi na machache nasema asante na Mungu awabariki. Bismillah. Asante sana naibu gavana wa Laikipia, naibu gavana wa Samburu, rafiki yako, naibu gavana wa Sabet ambayo is within the building. Naona dada yangu kazi yangu Sara, mheshimiwa Lekorek ndani kwa hapa, county commissioner wetu Kanyiri, wafugaji na wale wote wako hamjambo. Hamjambo tena. Leo tumekuja hapa kuongea mambo ya amani. Ukifuata tarehe nzuri, kulikuwa na kitu inaitwa migration. Watu walipo migrate walikuta wafugaji hapa wakiwa wakifuga wanyama yao. Lakini sasa leo mambo imebadilika na wafugaji wamekuwa wamefinywa sana ya kuwa na population ile. Vile ndugu yangu alisema ilikuwa milioni 16, sasa tuko milioni 50 na hamna nafasi tena. Ukiangalia katika tarehe mambo ya hii vita na mambo ya kunyang'anyana mifugo zilianza kuendelea kutoka miaka 1996, ndio ilianza kupanda juu. Na pale naye ndio mambo ya kiangazi naye ikazidi kutoka hiyo mwaka ndio umeona. Lakini sasa tumefika leo wakati ambao tunaweza kaa pamoja ili tuweze kuongea kama mandugu, tuweze kushare hile resources kidogo ambayo tunayo. Na tuache mambo ya kubeba hizi bunduki, manake hizi bunduki ndio inalete maafa. Watu wanakutana bila hata kuongea, unaanza kusikia watu wamerushiana marisasi, watu wameanza kuanguka, alafu tena inakuwa revenge. Tunarudi kwa pale pale ambao tulikuwa tumetoka. Na vile ndugu yangu Leseto alisema pale Naivasha tulikuwa na World Bank ambao wameweza kutuletea kutupea milioni 140 million dollars ili tuweze
kuweka mradi ya kugawia wa mama vijana ili waweze kujiendelesha, lakini hizo pesa hizi kuja saa hii manake watu wanaweza kutumia kukampaign nayo. Kwa hivyo hiyo pesa itakuja baada ya campaign. Wakati huu tunaingia msimu wa siasa ambao itakuwa ni itakuwa tension, itakuwa zaidi, watu wataanza kufanya siasa ya chuki, watu wataanza kugawanisha watu ili waweze kushika ile kiti. Mimi nataka niwaombe mchague wale maleaders ambao wataweza kuleta amani, wale wataweza kuletea nyi maendeleo, wale hawataweka chuki baina ya mandugu zao. Na wakati huu kuna ile mradi ambayo inaitwa LAPSSET ambayo itapita kaunti zetu, na hiyo LAPSSET italete faida nyingi. Kutakuwa na pipeline, kutakuwa barabara zinajengwa, na tutawakaribisha wote ambao wako hapa. Siku karibu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuja huko Isiolo kufungua barabara ambayo inatoka kutoka Isiolo mpaka Mandera ambayo ni kilomita 740, na hiyo barabara itaweza kufungua mkoa wa kaskazini mashariki ili watu waweze kwenda kwa kasi, biashara zikue pale. Na pia ataweza kufungua hospitali ya level 6 ya jeshi letu la Kenya ambayo itakuwa pale Isiolo. Kwa hivyo tunawakaribisha na tunamshukuru Rais Uhuru Kenyatta ambayo aliweza kutupatia bilioni 2 mwezi 4 ambayo zilizopita, na hizo pesa ziliweza kusaidia kulete maji, kununulia nyasi na kupea hii watu chakula ambao walishikwa na ukame. Kwa hivyo tunamshukuru Rais na tunamuomba aendelee na hiyo ukarimu wake kwa wafugaji na hiyo mapenzi ambayo anayo kwa wafugaji. Kwa hiyo machache na mengi, nataka niwashukuru kwa kutupa hii nafasi. Asanteni sana. Asante Naibu Governor Dr. Risa. Asanteni sana. Kwa hayo ambao ushatuambia. Watu wa Isiolo, Marsabit, Laikipia, Baringo, wapi kwingine? Samburu, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Isiolo yoya. Eserian. Ejokothi. Enta super. Na nashukuru shirika la Impact ambaye limeendelea kutia juhudi katika kuunganisha wafugaji na ukorofi yao yote. Sisi Laikipia tumezika vijana wengi sana, na nashukuru kwa sababu chairman wa peace ako hapa. Na tukisika vijana ambaye wameuawa na majirani yetu, hata tukilia jirani yetu hawakujaga kusema nyona nyitantai. And you know that is where the tribal animosity. Hapo ndio sasa ile uadui wa kikabila inaingia. Manake kama mimi nazika mtu na wewe ni jirani yangu tu hapo, na hata ufiki kuniambia pole, mimi nitasikia aje? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi siku hiyo nilikuja Isiolo, nikaona watu wa Isiolo ni watu ambayo pia sisi ambayo tunafikiriaga tuko na tabia mzuri zaidi, tuko na mengi ya kusoma kutoka kwao. Saa hii mifugo wetu wako Isiolo. Na sijasikia furugu watu wa Laikipia ama bunduki. Kwanza watu wa Laikipia wananga bunduki. Sisi ile tunakuanga naye ni askari. Lakini walipoenda pale walikaribishwa. Maana hawakuenda na kifua, hawakuenda na risasi na bunduki mbele, wazee ndio walitangulia, ndio ng'ombe ikafuata. Na unajua ndugu zangu wafugaji, vitu zingine ambaye tunaona ni kidogo kidogo na tunazidharau, ndiyo zinasaidia kudumisha urafiki na kudumisha amani katikati yetu. Tukifikiria sisi tutakuwa tunahama tu, leo tunaenda Isiolo, kesho tunaenda Samburu, lakini kwa hesabu zetu atujakadiria vile tutatunza rasilimali ambazo tuko nazo mahali tunahama. Tutahama na tutaharibu kila mahali. Sasa sijui next tutahama wapi.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nataka kutia tamati pale na niwaombe wafugaji wenzangu. Tumekuja hapa kaunti hizo zote sita tukiwa na azimio moja. Azimio letu ni azimio la kutafuta amani. Si Mungu awabariki. Asanteni sana. Wageni badada. Si mnasema paya. Ama watu wa Isiolo huku waita. Na DJ wa Isiolo yuko. Ametoka nje. Aya, wale wa Samburu. Eseria nipoki. Na jamii ingine naona kutoka Ngarengiro, kutoka Ngaremara, Mata. Na niseme vile ninavyoona, na ikiwa nita wakwaruza, munisamehe. Nashukuru Impact na mashirika mengine ambayo mara kwa mara amekuwa akitwarika kwa kongamano kama hizi. Pakubwa zimechangia kuleta amani, manake ndipo hapa tunasemezana, tunakwaruzana, lakini hatima yake tunakubaliana kwamba chombo chetu hakiendi sawa sawa. Kishaenda mrama, lazima tuweke bidii ndipo kiwe kama vyombo vingine ambavyo tunaviona vya area. Inchi nzima kwingine kumeturia. Lakini ukisikiza upande huu, Oromora, Laikipia North, Oldonyiro, Mara Baragoi, Mkutani sasa, Remayo, Kainuk, unasikia ni wizi wa mifugo. Sijui imebaki tuibiane nini. Jamii ya Wakikuyu hapa walikuwa wanalimana na Wamasai kabisa, na wanaibana ng'ombe wakati wa mikuki na wakati wa rungu. Na siku hiyo walikuwa wanachukua hata wasichana. Ng'ombe zinachukuliwa na wasichana wanachukuliwa. Wakamba na Wamasai Kajiado ilikuwa hivyo hivyo. Lakini hizo vita kwa jitihada za viongozi wao zimeenda chini. Hakuna wale wanasema pale Makueni ndio kuna ATM. Pale Nyandaro hapo sijui Tetu ama Mwiga hapo ndio ATM. Hakuna ruga kama hiyo. Hawakuchukua hatua na kuota kama Kajiado kwenda hatua ya kutoka wizi wa rungu, michare, mikuki ati mpaka bunduki. Ukiona bunduki Kajiado kama iko na Mkikuyu au Masai au jamii nyingine inakaa huko, huyo ni muharifu. Kwa sababu inatakikana tuwe sisi ndio tunachunga jirani wetu, na sisi ndio tunaangalia yale maisha yake yanaenda vipi ili tukaweza kuishi kwa amani. Niseme kwamba tunaelekea, na itakuwa ni vizuri sisi wote tuone ni muhimu kudumisha amani wakati huu wa kufanya kampeni, wakati wa kujipigia debe, na siku ile ya uchaguzi pia tuone ni mwafaka kudumisha amani. Ikiwa kuna sheria za IBC zipo, tuzifate. Ikiwa kuna sheria zinatubidi tuzivae uniform ya chama chetu siku hiyo, tusiende nayo. Utakuta hapo utaweza kudumisha amani na kila mtu atafurahi. Na kisha baada ya uchaguzi, nenda nyumbani, kasikize mshindi, IBC itangaze, sisi wote tufurahie na tujenge nchi yetu. Manake tunaweza sema, sisi hatutachaguana. Ni haki yako kutochaguana na ni haki yako kuchaguana. Lakini utaifanyia hii haki, hii inchi dhuluma kubwa, wewe usipoenda kuchaguana. Hiyo ndio itapea nafasi yule kiongozi huku mtaka kuchaguliwa na wachache. Na ukikosa maendeleo, utakuwa na haki ya kusimama umwambie, wewe ara ni kiongozi wangu, ni MP wangu, ni governor wangu, hunifanyii haya. Utakuwa na basis ikiwa ulimchagua na hafanyi hivyo. Lakini ikiwa huku mchagua na huku chagua yeyote hata akashindwa, you didn't participate, then you have no basis of complaining. Wacha chombo kiende vile kitaenda kitapatapa, miaka tano ishe, hiyo nyingine uchaguane. But we'll have lost, lakini muhimu ni tuwe na uchaguzi wa haki. Viongozi tuwasikize vijana, wa mama na wazee tuwasikize. Lakini tusikubali yeyote kutuelekeza kwa njia ya fujo wakati wa campaign au siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Asante sana wale ambao mmebaki ukumbini kunisikiza. Nadhani haya ni muhimu, na ingelikuwa ni bora pia kama viongozi Sara angesikia,
kama ile bench naona iko empty isipokuwa mimi niko hapa, wangesikia pia. Lakini nadhani hichi kipasa sauti kinafikisha ujumbe mpaka huko nje. Si nimesema mazuri jamani? Na mbona msinipigie makofi? Asante sana. And thanks so much for inviting us to this. Wakati huu tulifanya utafiti huu kwa kutumia mbinu inaitwa social action oriented research about participatory. Yaani kwenda kwa wale wanajamii na kutafuta wale watakaofanya utafiti huu kwa sababu ya maeneo yao. Tulitumia mbinu tofauti. Kuna application moja ambayo tuliwapatia na tablet inaitwa Viewworld. Inakupa habari hapo hapo. Kwa hivyo ukiangalia pia katika strategic planning, haya ndio yalitokea wakati strategic planning. Kwa hivyo kwetu sisi, corona haikuwa jambo kubwa zaidi. Jambo kubwa ni ardhina. Na nafikiri madeputy wetu Governors na MP aliongea juu ya mambo hayo. Ukitaka kuja kwa nyasi, omba ruhusa. Ukitaka kuja kuishi huko, omba ruhusa. Na tujue kwa kile tuma. Na kwa sasa hivi tuko na kundi la kazi. Ila tusaidie. Kwa hivyo kwa hapa chache, ningependa kueleza kwamba tutaendelea kutafuta Mungu na stakabadhi hizi zote tutazitoa na tutaziweka katika wazi. Jamii zetu za wafugaji tumekuwa na changamoto nyingi sana. Wakati ya devolution ilipokuja, nadhani tulifurahi sisi wote tukasema kwamba rasilimali inakuja mashinani. Ama namna gani? Lakini baada ya rasilimali na uongozi kufika mashinani, tumekuwa na changamoto zetu. Kwa sababu katika ile hali yetu ya kuweza kutafuta uongozi, tumeingiza kabila. Na sisi wote nadhani mahali tuko, mimi nikiwa mmoja wao, sisi wote ni fruits of tribalism. Kwa sababu kama ni uongozi, lazima upange na alliance. Na alliance hii inapakana na kabila. Jamii fulani kubwa itatoa nafasi kubwa, jamii fulani ndogo itatoa nafasi ndogo. Hiyo maana gani kwa watu wetu? Sindelea wakati mwingine tukikuja pamoja katika kikao kama hiki, mahali ambapo ni sisi tu, tuambiane ukweli. Kwa maana gani? Tukiwa pamoja sisi wenyewe, tuambiane tu ukweli shida yetu iko wapi. Na tukishaelezana ukweli wa mambo, hata njia ya kutatua inakuwa rahisi. Kulikuwa na shida kati ya jamii ya Borana na jamii ya Degotia kutoka Wajia. Unajua tunapakana na pastorizo ingine. Masani tukiwa tunapakana na pastorizo ingine upandu ambao ni Samburu, ambao wako Masani pia na wako Samburu County. Alafu kuna pastorizo ingine ambao tunatukana wako Masani County na wako tukana County pia.
Kuna wengine wako Isiolo County na wako Marsabit County pia. So, sisi hatuna mipaka kama wafugaji. Wafugaji hawana mipaka. Bora tu kuna nyasi na maji mahali. Kuna msimu unaenda kuwa mbaya, unafuka tu upande ule mwingine. Na wale pia wakikuwa mbaya upande ule, wanafuka upande huko. Na hivyo ndio vile maisha yetu kama wafugaji imekuwa ikiendelea. Lakini misimu hii, mara hii mambo yetu yamebadilika. Ni kwamba sisi wote tumejihami kwa silaha ambazo ni hatari kuliko za kitambo. Vile yule mtafiti aliyosema, sile ule uwizi wa kama zamani, ni uwizi wa kisasa pale ambapo bunduki hutumika. Na bunduki zingine hata ni za kisasa zaidi kuliko zile serikali wako nazo. Kwa hivyo itabidi sisi wote tuongee ukweli bila kudanganyana. Wazee wakikaa pamoja, kwa sababu najua vizuri mbinu ile nzuri ya kutumia ile ya kitamaduni ya kuhusisha wazee, wamama, kwanza wamama, sababu wamama ndio wanatuweka moto sisi wanaume. Kama nanaye? Kwa hivyo wanasemanga wamama wakisema kwani hakuna mwanaume amezaliwa kuweka bila hata ala na natoka mbio saa hii anachukua kisu. Ajui kwamba kisu imewachwa siku hizi. Unakimbia tu kwa sababu mama amesema hivi. Wengine wanasema hakuna wanaume hapa wamevaa tu suruali bure. Sasa mtu ndio anataka kimbia. Kulipiza kisasi. Nzuri kuongea na mama pia na wazee pia ambao saa hizi wanatuongoza na wao pia wana na zingine hata wanabariki watu wakienda kufanya wizi. Ama namtaleta. Si ndio? Wanatembea watu mate alafu wanaenda kufanya wizi. Wanatembea mate wanaenda kuiba. Si ni mila zamani. Lakini ni mila saa hizi imepitwa na wakati tunastahili kubadilisha. Haya tu ndio ningependa kusema. Nawashukuru sana sana. Okay, unaweza endelea kwa. Okay, asante sana. Ningependa kushukuru wote kama nasi wetu ambao wamekuja nasi kama tulikomishina wetu kwa kipya. Na pia chairman wa Bishop Bidis ambao wamekuwa na shirika mbalimbali. Ningependa kuwakaribisha Bishop Bidis kwa sababu ni mwenyeji na wana amani wote. Ningependa kusema hivi. Viongozi hasa hawa political leaders ni kero katika mambo ya amani, kwa sababu wengi wao hata wanafadhili watu wao, wanawapea nguvu na sana sana wanatumia prejudice ama stereotype, labda hiyo kusema hapo tu chini tu. Yaani wanatengeneza nguvu aligose kwa ethnic lines. Sasa hiyo sasa inakuwa ni jambo ambalo litakita msisi, alafu itakuwa ikiendelea. Hata watoto watajua kwamba hawa ni siri ya sabuni mabii, hawa si ndoroko, hawa ni nini. Watu wa Ethiopia, hakuna siku tumefuatwa kuulizwa ng'ombe ya sabuni. Hakuna siku tumefuatwa kuuliza ng'ombe ya Turkana. Hakuna siku tumefuatwa kuuliza ng'ombe inatoka Baringo. Iko kweli? Hakuna. Lakini hii. Sababu si ndio wanaenda dorongo huko lakini ndio lakini Masai. Si wale dorongo, wale dorongo ndio wale wanaona mambo. Lakini yeye kwa sababu nasema hiyo dorongo hii. Yeye kwa sababu nasema hiyo dorongo hii. Si kweli? Sasa mimi namsaka. Sisi hatuna warani ya kuleta ile ng'ombe yao. Hatuna vijana ya kuleta ile ng'ombe ya Turkana. Sababu hakuna siku nyayo inatoka Samburu kuja Bandei ya Lekija. Hakuna siku nyayo ya ng'ombe inatoka Lekija kuja Bandei. Hakuna siku inatoka Samburu kuja Bandei. Yetu tunateremka. Yetu tunaenda Baringo. Yetu tunaenda Samburu. Yetu tunaenda Isiolo. Why? Kwa nini? Sisi hatuna bunduki. Mheshimiwa alisema, mheshimiwa Kusara alisema, sisi lakini hatuna bunduki. Tuko naye. Tuko naye. Hata kama sio bunduki, tuko naye. Tuko naye. Tuko naye. Tuko mashina, sakali iko chini.
tuko na bunduki ile haramu kama wasamburu na tukana wako naye. Lakini hatutumii kwenda kushukua ng'ombe ya mtu. Sisi hatutumia yetu kulinda yetu, yetu isiende. Hakuna siku tumetumia kwenda kuleta ng'ombe ya mtu. Kwa majina ni Jane Maraka from Laikipia County. Mimi ndio first chair Shanzu Peace. Na nimefurahia siku ya leo kufika mahali hapa. Na hata pia ninashukuru sana Impact kwa kutuleta pamoja kama wafugaji. Mnaponiona hivi, na I'm sorry kwa sababu ninaongelea pia sababu. Ninaongelea kwa sababu niko na mashughuli fulani. Mimi paso na kama je nilikuwa hivyo kwa mwao zangu 46 mpaka mbele ya wangu. Zangu si ati ya mtu. Na ukijaribu kufuatilia na riba na familia yetu tumbapo ya huko sababu ikifuatiliwa. Lakini wanasema ni ndogo. Na ninashukuru kwa sababu chama nimesikia akisema sisi watu wa Libya hatufuati. Hatufuati alafu maani imeishia kuna leta ya mtu. Tunafuata kuna leta yeye. Wakati wa vijana wanishiko kwa hizo kondoo zangu, nikasema sitaki wake, nikaambia tulipishe, nikamwambia sitaki ya mtu. Murudishe zangu, sitaki ya mtu. Wamekula subiri sasa subiri walikaa, nikasema zile zimepatikana murudishe. Lakini wanasema wakalipisha kwa kiasi. Ilifika leo akarudisha kesho. So ni watu ambao wanapenda kulipisha kisasi ama kufuata. Lakini sisi watu wa Laikipia hakuna hiyo shida. Na wasalimu hamjambo. Basi nafikiri tuko hapa leo kuongelea mambo na tabia zetu ili tuone vile tunaweza kusuluhisha. Nakubaliana na bwana deputy governor wote, maanake kila mmoja ameadhini kwamba kazi yao wakati ya siasa ikifika ni kuja kusema na kurusha maneno ambayo ni sumu kwa jamii. Hiyo ni kweli. Je, kama ungekuwa muzika kikamilifu kwamba kuweko na vurugu ama kuweko na shida, manake ukweli ni kwamba shida tulio nayo ni boundaries, mambo ya lishe, hasa maji na nyasi, maji ziko na vile vile mambo ya ukabila. Hii hali tunaishi nafikiri ni sehemu na ikipe topic yake ndio sasa watu wanaanza kupata titles. Sisi wengine huko tunatambaa huko wote kuishi across cross kwa borders za county zote. Lakini hakuna mpangilio kapambe ambao ilio sawa ambao inakuwa initiated na political leaders. Na mimi naona ikiwa political leaders wanachukua kipaumbele mambo na amani, amani tutapata. Asante sana. Nimetoka county number 011 Isiolo county, na ninafikiri mimi ndio niko na mafundisho mzuri sana kati ya hii wazee pande yote niketi chini. Kwa hivyo unisikize. Ukitembea mahali useme unatoka Isiolo, hata kama wewe ni mwanamke unasongewa kwa gari. Lakini ndio tukakuja kukaa na watu wengine na kukubaliwa na watu wengine na Wakenya wengine, tulipata suluhu sisi wenyewe. Because we formed our elders council katika tribe ile vijana waliipa hapa five league ni Waborona, Wasomali, Wasamburu, Tukukana na Meru Isiolo. Kuna Wameru wa county ya Meru na kuna Wameru wa Isiolo county. Tukatengeneza elders council ya jamii tano. Hawa wazee watano wakakaa pamoja. Mimi niko na swali moja kwa hii jamii ambayo imekaa hapa mbele yetu. Kwa nini wamekataa kutaja mila yao? Wako na mila ya kuhakikisha kwamba kijana anaitwa morani lazima akaibe alafu ndio aoswe bibi. Na je, jamii ya Kisomali ama ya Kiborana, mbona mnakuita imamati? Mbona mnakuita sisi imamati? Ni kusema kwamba sisi ni adui, lazima muime mali yetu. Ningependa tukuuliza kikao hiki. Je, ni vijana ni imewasaa wazee ama ni wazee ndio wamesaa vijana? Wazee ndio wamesaa vijana. So sisi kama wazee ndio tumeanguka ile role ambayo tumepewa na Mungu. Sababu kama tuongeleshi vijana,
lazima vijana wafanye vile wanataka. Kwa amani, the most important ingredient ni ukweli. Sisi tulikuja pande zote kuongea ukweli. Nyayo mbuzi kiibiwa tunasema imepita hapa hata tu mpaka vijana wanatajwa maboma, na hiyo ndio imetusaidia kuasa ile uasa makwenda chini. Nataka tukubaliane kitu kwanza, mambo ya elimu. Unajua naona tunaguzia sana mambo ya Jesse anasema ni kuchota kuchukua sio kuiba. Nini musemi mneibanga, nilijo mneyaza, nini mneokoka. Sasa tunazukuka hapo. Mimi nataka tuangalie long term. Kwa sababu county government ziko hapa, national government ziko hapa, actors wako hapa, tuangalie long term. Ishi mwanya tunasikizana, likuwa elimu is a problem. Sivyo? Yeah. Because tunataka sisi wa serikali, tujiulize solution tutafanya ni gani kuweka katika ile mashua kwa ya kuhakikisha kwamba hizi kaunti zetu kipaumbele ni elimu. So we must make sure that investment katika sekta ya elimu imeongezewa zaidi. If we have to solve this problem. We are missing a point. Kuna mali tuna miss. Yes, we are gathering, tunagather information ya kwamba where is the problem. But let us go direct to the target. Let's get this where the real problem is. Tuki categorize tuseme Samburu wako na shida. It is an organized crime. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa kwa hizo villages. There is an organized crime kwa hizo villages ambayo hata Samburu wa South anakuja hadi Isiolo. Samburu wa Merile huko juu anakuja hadi Isiolo. Hadi kuna Samburu alitokana aliuliwa hapo katikati na alikuwa kwa ile group ya Samburu. So it is an organized group. So at the end of the day, those are the people that are bringing chaos. It's not about the whole community, it's not about, but they also, but the pia wao community wananyamasia. Kwa sababu wame kutishwa nyo hapa, wananyamasa. Awe sema kuna mwambi nipita hapa, ambaye atujui ni anani. Si wame za hiyo ya unajua. Lakini at the end of the day, wananyamasa kwamba, hakuna mwambi nipita hapa. So I think we have to get exactly where the problem is. To see, generalize everything. Shida yetu ni kubwa na nini?
na wakati huo watu wakiingia pia pengine ile sehemu watu wanalisha mifugo yao ni sehemu pia wataitwa huko hapo mambo ya wizi inaingiana mambo ya pia wauaji na yanakuja ndio shida hiyo inatokea sasa saa zingine pia kuna ile shida tunapata pale ya sanduru sasa sanduru hizi ni watu wanaingia mpaka barabara ile highway verti sio highway hata wajambazi zingine wana block ile barabara kama la street watu wangu kuna shida kama hiyo hata watu pia hata wanaogopa hata magari zinaogopa kupita hapo inapita njia south hiyo ndio shida mbaya kwenye tuko hiyo hiyo katika watu kupita mama pia hamjambo tena nimeitwa pia kwa mambo tunatoka Isiolo walikuwa mko sababu tunaona wadiji sio vile bado wapo kwa vile sisi pastor scouts zote ni set up zetu ni patriarchal tunaona ya kwamba hizi negotiation democracies pia haifeva akina mama tunaona wazee wamejipanga sana kwa hizi viti zote na ni kama women rep tu ndio imekuwa reserved for women which is not right lakini tutaona pia vile tutaendelea vile vile tuko na issue ya small arms night weapons ama silaha na proliferation ama kuingia kwa hizi silaha zimekuwa kubwa sana na tunaona kwamba siku hizi you know hizi silaha zimekuwa ni jambo la kawaida ni kama ime replace ile tunaita crazy club kwa majina inaitwa Samuel Samariti senior chief retired toka Churro location Tiyati East karibu East formally 89% ya community yote ni watu ambao wajui kusoma na kuandika na katika elote ya mashule mashule ambayo sasa inakuwa 21 mashule ambayo ni 31 kwa primary school level 4 secondary schools ukikuta wanafunzi wote among population ya 138,000 from the previous census wanafunzi ni 6,900 sasa ya very population ni kubwa kuliko wale watoto wanaenda shule sasa katika hali hii vijana wengi kwenda shule sasa kila kijana kila msorada anajitafutia maisha yake mwenyewe na katika hali hii sasa tukapata sasa shida hii inaitwa catastrophe ali marketes na hata FGM wasichana wengine wapeketwe ili wapate nafasi ya kuolewa vijana waende watafute mali ili wapate nafasi ya kuoa unaona hii shida ya elektrisi inaona that's one of the major issues katika simu yetu enarejia kaanga ya mtu bado kwa leo huyu anasema kwa hii makabila yote ya popote kwa mbele zaidi sema unaweza kumkaribisha nyumbani aje hapa mwenye anamletea chakula huyo ndio wa kwanza kumuua mwenye anamletea chakula yeye pati ya mali badala yeye ni mtu ndala akopata yeye ile na maji kitemwa na wana kitu kibo hiki ni akopata wale wapo anasema huko upande ya Turkana kuna mtu anaitwa Salah ambaye ni askari ambaye anafanya mambo ya operation upande wa Turkana mabunduki yote ya Turkana saba wanazo. Ngoni kama ukiona kuna ile ya dawa mambo rumi yao. Wanakuwa wanakaa tu hawana chochote. So watoto hata wakijaribu kuzuia ndama itakuwa ngumu kwa sababu hana chochote na tuende kwa suluhisho. Watoto wao wadi atakumwaji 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 jana hapo jenye kutu jana ya kijenye nyangani turubenda kwa kwa inabidi ya kwamba sasa turudi maili tulikuwa.
kuchukua, kama bunduki ni mbaya, turudishe bunduki, tuweke bunduki, ili turudi mali tulikuwa kitambo. Yekenye makoma kutukawa na ayo, kutukawa na ayo, kutukawa na ayo, kutukawa na ayo, atana marupa na marupa kiyani ya mara ya kiti. Tusikaya hapa, tukikuna matuta, halafu tukienda huko, mambo inaharibika, na bado hapa tunasema ni amani tunafanya. Ata ya mtuwa kitewa, ya kiti ni mwonunge vio kupa raimi, vio kupa kumunie, mangawa yele, ya kupa yuwa nyingwa. Unasema mambo ya amani, ama amani yenyewe, ndio kitu tamu katika hii dunia, kuliko chochote. Ya mtuwa kitewa, hakuna kitu kile tamu dunia hii. Iyo mwana amba yuwa kitewa, kupi ya mwomba ikana, ya mwomba ikana. Wewe mtu ambaye hata ujawahi kingine, wewe ndio unakuja kuongea mambo ya amani hapa na ujawahi shiriki hata rate. Na huko kwanza ningemuni kidogo. Na sisi tunapatikana kama tunalala tu. Abraham na mradi ulimwambia yeye ni kama haya. Sasa hii sehemu ambayo ametoka kuna amani. Alimwambia yeye ni kama haya. Kitu ambayo imeharibu ile amani ambayo anajua. Ah, mwende ya kura. Kwa ajili sasa mambo ya kura inakaribia. Mwende kutu anja mwende, mwende ya kutika pana. Uyu mwenye anasema anataka kusimama kasi ya governor. Kena wake. Uyu mwenye anakisha moto kwa sababu anataka kuchukua hiyo kura ya governor kwa hiyo mwenye akonaya saa hii. Tamani ya kura mwende ya kutika mwende ya kutika mwende. Anasema sasa uyu awezi kuwa miaka 10 kufanya kazi ya governor. Yeye kwa hiyo wako na hiyo tena hoipe elika ai acha na rajere na leo mahali hata matiki atakuja hata rajinda kujua. Anasema sisi kama raia, sisi hata kama tulipokot tukana samburu tukipewa tu 500 na tunaambia kumpe huyu tunagonga tu kwa sababu ya 500 wadere mwingine ni robi yake. Kwa sababu mambo ya pesa tuijui sana. Ako kwa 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 mana? Kwa kwetu mashamba ni shida. Zibari magara mana? Wanyama ndio mashamba. Kwa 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 kwa. Sasa nikipewa hiyo 500, tunaanza kazi ngini tena tunakoja. Mwuru kwa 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 kwa. Hakuna kazi ngini tunakoja, tutafanya hiyo kazi. Ako kwa hini ya mboto, na mweke ya mwuchu mbe, mama pana, maya inyo. Aku menjara apa? Kau menjara apa tuan? Saya macam puna apa ya? Orang puna di toko kamera, di toko yang toko kujumbe, di toko kau MC, di sini kita tatal, di sini orang puna lagi nak cakap. Apa nak? Apa tu? Kau tu orang kita tu apa? Kau tu orang apa? Kau ni kaji. Bala. Terlibatnya, menurut ibu untuk berangkat kau naik ya itu. Nok, untuk ini yang YouTube itu betul. Apa kau nak ajar mom? Kutele tu. Ya, kita kau lagi muda. Ya, kita kau juga banyak yang ada dalam angka lugu. Anak saya mai yo solution di kuamba. Maka sekali ya buke, naik pati yang bufu, wase. Aman ya ya, bufu apa jawab? Sekali ni kau nak bufu saya ini kau ni kau tak ada yang ada yang kita itu. Nasirkan ini dia. Ah, apa? Ya, gimana? Cuma itu tak ada yang aje. Oh, sihkan yang korang nasirkan dia ku, sihkan yang kau tish, korang tak nasirkan yang nasional. Kau cuma dia ada yang apa? Nampak sihkan yang boleh sihkan yang korang. Mana yang tu tu boleh tu boleh jadi. Sisi tunakaa tu hapa, tunapiga tu mdomo na hakuna kitu tunafanya kwa sababu serikali ya kaunti na serikali ya national government hawajaweka mikakati ya amani pamoja na kuipatia nguvu. Sasa hapa kiendelea na amani.
na inatokezea mambo kama hiyo, unakuja unapiga kambi, unakuja unapiga mama na mtoto kwa hospitali. Hiyo maneno tunafanya kama mpaka hapo. Sasa tunasema mtamlika iko kwa mtanuka kidogo. Alafu sasa hapo kataka waita hapo. Sasa tuende basi mkutano karibu karibu ili tuweze kutatua hii maneno kabla haijafika sasa. Umalizia? Hapa tafa jana. Ndio. Ya hapo mbele ni. Tamombe. Nenda tafuta hiyo watu na wazee ile hapo kijijini sana ile wazee wale wanapokeana nini? Ng'ombe. Tafuta hapo sana. Na utoe hiyo wazee. Iko mambo kile sisi wanawake tunakaa kwa kali kwa kulingana kwa mkutano. Si kwa nini? Hapa sisi pia tunachangia. Kuongea. Kwa mkutano sisi wanawake tunajenga kambi. Na hapa sisi tuko na wanajeshi hapo. Kuongelesha watoto wetu na wasiri na wanaume wetu. Kama mama tunataka amani, tupeane kwa mkutano ambao ni. Na sio serikali ndio tatoa, ni wewe na mimi. Haya. Tosha. Sarasi. Asante, asante. Haya. Sawa. Kuna mzee wa mwisho. Niko. Yes. Kwa majina mimi ni mchungaji naitwa John na Mae. Ninafanya na African Lutheran Church AIC upande wa Pokot ya Mashariki. Hiyo ni Baringo County. Pia mimi ni mwenyekiti wa wachungaji wa TRT constituency ama ya TRT West and East sub-counties ambao tunashughulika sana kuona wapokoa waishi na majira zao kwa amani, ambao imekuwa ni kazi ngumu, ambao ni mpaka tuhusishe Mwenyezi Mungu ndio itawezekana. Hiyo ya Pokot na Samburu, kanisa la Samburu ya makanisa dhehebu zote, kanisa kutoka Pokot madhehebu kanisa ya zote tulishiriki pamoja na tukaweka mbele ya Mungu na tukaomba tukisumbuka na kupita ndani ya moto. Mungu akatulinda kutokuchomeka, na suluhu ya Samburu na Pokot ilipatikana kwa haraka. Within 6 years tulikuwa imesimama. Sahihi, Pokot na Samburu wazee na wale wanane wapenda amani na wamama wako na uwezo ya kusuluhisha tatizo yao bila kumwangalia mtu akikufa. Si kabila, unaona, wanashughulika kuona ni nini kimefanyika, na mpaka hakuna ile kulimisana kisasi ya serasira sana sana. Mimi nikiwa mchungaji mtumishi wa Mungu kwa muda sio mfupi sana, sio mrefu sana, ninaona msukumo kulingana na topic yetu leo hapa. Msukumo ya vita mara nyingi kwa macho ya kiroho, ninaona kuna involvement ama usiku shetani imehusika mahali, na utakuja kukubaliana mimi nimehusika namna gani. Shetani yuko ndani ya vita, ndani ya Kenya na jamii yetu ya kwa mahama. Bunduki isiyo na control, hii bunduki haramu imesemwa sana, inachangia pakubwa sana. Scarcity of resources ama maji, nyasi, hayo pia yanachangia kwa sababu ya ile careless way of looking for these resources. You find wazee wale wakitangulia kuomba nyasi maji inaonekana wanabaki nyuma. Vijana na ujinga ya bunduki, uwezo ya bunduki na uwezo ya ujinga inaungana na inaleta maafa ya ng'ombe, maafa ya watu, na ndio inaendelea. Msukumo mwingine ni boundaries issues. Sasa imemea hapo awali haikuwepo, but now kwa sababu ya hii elimu kidogo kidogo tumeanza kupata na faida ya ardhi, tunaanza kuona faida ya ardhi, tukiweka nyumba, tukiweka sio nini, imeanza kuingia kati ya Pokot, Samburu, Turkana, sehemu hiyo ya Maragwe na hata wa Baringo ndani. Msukumo mwingine ni I can say
ni kama kuchoka kwa administration unit ya uongozi wetu ya serikali. Why? Unakuta assistant chief, chief, hakuna barasa inafanyika katika sub-location. Very few, if so, ni wachache sana. Na assistant chief, chief, ndio na watu, na pastor. Tuko na watu, ndani ya watu. Na mimi pastor naenda kanisa every Sunday, naenda kutembelea watu kila Jumatano na misi. Chief yangu, hakuna barasa pamoja anafanya na watu yake. Vijana, hawatoki nje ya sub-location. Ya within sub-location. Mwenyezi Mungu, mwamba wetu na mwokozi wetu, Yesu Kristo, tunakutukuza sana kwa sababu ya kikao hii, Baba uliweza kuandaa kwa ajili ya ujenzi wa amani kati ya watumishi na watoto wako ambao Mungu umewapa kazi ya kufuka mivuko. Mungu wetu, unajua wengi, wengine umewapa kulima na kujenga na kufanya biashara na zingine. Baba, hawa wa kufuga wanyama pia ni kazi yako. Na Baba yetu, kwa sababu tunaona tumegundua kumbe ibilisi shetani ameingia kati yao. Na Mungu wametumia hii nafasi na hii kazi badala ya kukutukusa, wanaanza kumalizana tu na kuuana, na hii haifai mbele yako, maana amri yako ni kwamba tusiue. Kwa hivyo Baba, tunakuomba Mungu wetu utujalie uwezo ya kupatanisha watumishi wako, watoto wako, pastoralist, ili Mungu aweze kukaa na kuishi pamoja kwa amani. Share resources ili umewapatia kwa njia ya amani. Pasipo Mungu kunyang'anyana na kuoneana wivu, Baba, naomba ya kwamba ukaingilie kati, vitumia Mungu wetu organizations kama wale ambao wamekutanisha hapa leo, serikali pamoja na wazee, wale ambao Mungu umewapa hekima mingi ili amani iweze kupatikana. Kwa hii siku tuko hapa, Mungu wetu utuhekimishe, utulinde na utuongoze. Mwisho tutakuwa na uwezo ya kufika mahali mashinani, na Mungu wetu amani iweze kupatikana, mabaya yote Mungu yaweze kuisha, na tuweze kuishi kwa njia ya amani. Utuongoze hata na usiku huu, tulaze vyema, tupe afya, asubuhi tukutane kwa uwezo wako. Kwa jina la Yesu Kristo, mkombozi wetu.